umetutenda mema. Inuliwe Bwana, inuliwe, umetenda mema. Tunakuinua, wewe ndiwe Mungu wetu, utukuzwe unayetenda mema. inuliwe Bwana wa mabwana, utukuzwe siku zote Bwana. Wewe umetenda mema. Masia Yesu unatenda maajabu wewe. Sifiwe unayetenda mambo makuu. Wewe unatenda mambo ya kushangaza. Wewe unatenda mema. Hapa sasa unatenda mema. Hivi leo unatenda mambo ya ajabu wewe. Baba umetenda mema. Masia umetenda mema. Tunakuinua Baba, tunakuinua Yesu. Inuliwa Baba, tunakuinua Baba, tunakuinua Yesu. Inuliwa Bwana, tunakuinua Baba, tunakuinua Yesu. Inuliwa Masia, twakutukuza Baba, twakutukuza Yesu. Imediwa Bwana, na tunakuinua Baba, tunakuinua Yesu. Tunakuabudu Baba, tunakuabudu Yesu. Wewe ni Bwana. Tunakuabudu Baba, tunakuabudu Yesu. Wewe ni Mungu wewe. Na tunakuinua Masia, tunakuinua Yesu. Wewe ni Bwana. Tunakuinua Baba, tunakuinua Yesu. Wema utukufu kwa Mwokozi Yesu. Bwana uinuliwe. Peleka sifa kwa Bwana. Huyu anayetenda mambo makuu. And who is like you, oh God. Umetukuka sana. Umetukuka sana. Umetukuka sana Bwana Yesu. Baba shukurani zetu twakupa wewe. Baba utukufu wote twaleta kwako. Twaleta kwako. Baba shukurani zote twaleta kwako. Baba utukufu wote tunakupa wewe. Baba utukufu wote twakupa wewe. Baba utukufu wote twakupa wewe. Baba utukufu wote twakupa wewe. Baba shukurani zetu tunaleta kwako. Baba shukurani zetu twaleta kwako. Baba shukurani zetu twaleta kwako. Baba shukurani zetu twaleta kwako. Yesu shukurani zetu tunakupa wewe. Kwa matendo yako yakuu kupokea sifa leo. Baba shukurani zetu twaleta kwako. Baba shukurani zetu twaleta kwako. Utukufu wote ni wako wewe. Baba utukufu wote twakupa wewe. Baba shukurani zote twaleta kwako. Baba shukurani zote twaleta kwako. Sifa Mungu, ewe Mungu, sifa zetu ewe Mungu, sifa hizi Bwana, ewe Mungu, sifa hizi Masia, ewe Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Sifa Mungu wewe. Upokea sifa hizi ni zako wewe. Upokea sifa zote Bwana. Upokea utukufu wote leo. Tunaimba haleluya. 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 Haleluya.
sifa Bwana, upokee sifa hizi zote. Heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana, umestahili wewe. Sifa Bwana. Haleluya. Pokea sifa Bwana. Heshima na utukufu. Heshima utukufu tunakupa wewe. Pokea sifa Bwana Yesu, umestahili wewe. Pokea sifa Bwana. Haleluya. Pokea sifa Bwana. Heshima yote. Heshima utukufu tunakupa wewe. Pokea sifa Bwana. Alfa Omega, umestahili sifa zetu leo. Alfa Omega, wastahili hizi sifa leo. Alfa wastahili. Alfa Omega, wastahili sifa zetu leo. Wastahili Alfa Omega, wastahili sifa zetu leo. Wastahili Bwana. Alfa Omega, wastahili sifa zetu leo. Alfa Omega, wastahili sifa zetu leo. Receive our praises, Lord. Receive His praises, Lord. All the glory and honor we give unto you. Receive our praise, O Lord. Jesus, receive His praise. Receive our praise, O Lord. Hallelujah. Receive our praise, O Lord. All the glory and honor we give unto you. Receive our praise, O Lord. And receive His praise. Receive our praise, O Lord. The King of Kings. Receive our praise, O Lord. For you alone are worthy. Glory and honor we give unto you. Receive our praise, O Lord. Alpha, Omega, you are worthy of my praises today. Yes, you are. Alpha, Omega. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Mtu mmoja aseme amina. You may be seated. Thank you very much kwa kufika. Leo tunaendeleza topiki yetu ya jana. Nilisema ni topiki refu sana ambayo nimekuwa nikifanya utafiti na kuiangalia, naona ni kama it's about 10 pages. Maanisha it's about 2 to 3 months that you are going to study this, because I discovered it's very important for us to learn this and itusaidie. Maana nilikuja kugundua ya kwamba tuko na safari. Sema tuko na safari. Yeah. Mwelekezi wetu wa TV utanipatia 2 Kings chapter number 3 from verse 13 tutaenda mpaka verse 27, lakini tutasoma kidogo kidogo, maana jana tulisoma, wale tulikuwa na wao tulisoma misingi ya kimadhabahu na vile madhabahu inako na nguvu na vile madhabahu inatumika kubadilisha direction ya mtu, na vile madhabahu inatumika kumaliza, kuangamiza na kujenga na kuinua. Maana madhabahu ni kitu moja iko na nguvu sana, na tusipoweza kuelewa vizuri nguvu za kimadhabahu,
Maadui wako wote utawakuta wanatumia nguvu za madhabahu na wewe haujui. Wewe unaonanga tu mtu anaendelea, unaona kaduka ka mtu kanaendelea vizuri, kako hakaendelei. Na ndivyo umeomba. Saa 9 maombi, saa 10 maombi, saa ngapi maombi, maombi tururu, lakini nothing. Watu wamelala hapa kanisani wengi, wamelala kwa makanisa, wamelala kwa milima, wameenda kila sehemu ya kuomba, but nothing is happening. Sasa unajiuliza, ni mimi siobagi vizuri ama kuna kitu kingine kimefanyika ambacho kifanyiki? Na unakuja neighbor yako hata mlango ya kanisa hajui, lakini yako ako na supermarket. Na wewe kiosiki yako baka hizi zilipotea maana hakuna kitu ya kukula. Everything is dry. But then you keep on asking yourself, what could it be that I did that is wrong? Kwani siobagi Mungu? Akambutu mwingine akafika kauliza, God, where are you? Mungu uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli katika kitabu cha Judges kinasema namna gani? Walitenda maovu mbele ya Mungu, naye Mungu akaondoka. Alipoondoka aliwapatiana kwenye mikono ya watu wanaitwa Midiani. Jamaa waling'ang'ana miaka 7. Baka Gideoni akauliza malaika, huyu Mungu tunabiago alitenda miujiza, kwani alikufa? We are the children. Sisi ni wana wa Ibrahim. Sisi ni watoto wa msingi wa Ibrahim. Na Ibrahim alitenda muujiza, Jacob alitenda muujiza, Isaac alitenda muujiza. Vitu vilifanyika kwao. Where is this God? For 7 years he has been so silent on us. Sasa ndio akaulizwa, akaambiwa huyu Mungu alienda wapi? Ni kumaanisha inashota language, aliuliza huyu Mungu kwani alikufa? Huyu Mungu wa miujiza, huyu Mungu tunabiago ati alikuwa na Noa, wakaingia ndani ya maji, boti ikakaka, siku ile walikaa na hakuna, walioingia wakaokoka, wakakuja wakapona, wakarudisha dunia na ikakuwa hivyo ilivyo. Huyo Mungu kwani alienda wapi? Huyo Mungu aliambia watu kuna maji inakuja kubeba watu. Watu wakasikia, wakajitayarisha na wakaingia ndani ya Sabina na wakakaa, kisha maji ikakuja na ikarudi kaenda. Where did this God go? That's a question. Why do we have a silent God in our life? Ni kwa nini tuko na Mungu mwenye ambaye ni kipofu, ni kiziwi na ni nini? Hajui kuongea, ni bubu. Unajua ile wimbo tulikuwa tunaiba binti kiziwi? Mnaijua? Wale walikuwa wameanguka ama walikuwa hajaokoka walisikia hiyo wimbo, lakini wale wanaishiki biguni hiyo wimbo mkusikia, maana si ya huko, ni ya hapa duniani, ya binti kiziwi. Watu wa huko juu hawakusikia. Sisi ambao tulikuwa hapa tulisikia na tuliimba na tulidance vizuri na tukafurahia, maana tulienjoy our life. Maana sikusikia kiibia shetani hapo. Kwa hiyo binti kiziwi kuna mali ametaja shetani. Si ni wimbo ya mapenzi. Mapenzi si ya Mungu jamani. And why do you want to condemn at secular songs at nibaya? Mtu akiibia wimbo mzuri. Oyo niwe kwenda onari na irema moko. Sasa hiyo ni secular. Shidilika na yake dhogoro ya daumire. Sasa unasema hiyo ni secular na hiyo ni ya shetani. Wewe ndeni kwa shetani mumuulize vitu zake ni gani, na mwende kwa Mungu mumuulize vitu zake ni gani. Inaene kesi shetani alikuwa biguni. Na ni mkubwa. Na ni tikehe, si kipi. Shetani si kipi. Mungu mwenyewe hajamuua. Sasa wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. The question is, why is it that you have gone to every prayer mountain? You have gone to every pastor. Umeenda kwa kila mtu, yani kule unasikianga anointing iko. Umeenda huko. Na ukiona umefika kwa Dora Waruige, ujue umetembea. Umetembea. Baka ikafika ukasikia kwa Dora Waruige, ukaomba miezi ngapi? 3. Ndio uone kama huyo mtu anakuambia ni Dora Waruige ule unajua ama ni mwingine amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ni kweli? Si mliomba kwanza ndio mkuje hapa? Mkauliza Mungu ni huyo ameokoka. Hebu Mungu wewe niambie. Niliambiwa na jirani ameokoka. Hebu niambie wewe Mungu, huyo mtu ameokoka. Mungu anakuambia huko ndio utaenda kuponea. Unauliza Mungu, hakuna mtu mwingine mtumishi yako anakuambia huyo ndio ninatumia kwa wakati huu. Na kwa shida ambayo uko nayo, huyo ndio ako na kifunguo ya kutatua. Unamwambia sasa kesho, wacha tuongee kesho tena. Tena unaenda kwa Mungu, unamuuliza, "Were you serious Mungu?" Naenda kwa Dora. Mungu anakuambia Dora ndiye amebeba kifunguo yako. Tena unarudi kwake the following day. Mungu,
Are you serious? Ni Dora yule najua ama ni mwingine? Ananyamaza na anaenda Dubai na anazima simu. Sasa na hiyo saa hiyo anawacha kama ameweka kuni, inawaka, unachomeka. Sasa ukiona mtu akikuja kule, akigia kule, unajua na wale wamekuja by force, wanaidaga ni kama miguu imerudi hivi. Maana amejikokota kukuja. Anakuja anafika pale mlangoni, anachugulia, tena anatoka anaenda kwingine, maana ile kitu ameona hapa is not associated with Dora. Ile kanisa ameona the beauty of the church, how glamorous it is not associated with this man. Anatoka anaenda pale anauliza watchman, ile kanisa ya ule wa Roige iko wapi? Anaambia ni hii. Anaambia kweli? Aishwa. Kwa sababu alikuwa anafikiria atakuja kuingia kwa kanyumba kanini kama nyasi, maana mimi ya traditionalist, mimi ni wa wale wa huko traditionalist. So anafikiria bado mimi naishi kwa kanyumba kanini kama nyasi. Anakuja anakuta warebo huku wamevaa kama mrebo kama huyu, amejiduga kaguo. Mrebo kama huyu ni msmart na anajuaga Dora na warebo hawapelekanagi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja na wasalimia, wanamjibu na Kisungu, anamwambia how are you, how can I help you? Anashangaa, kwani watu wamesoma wanaendaka kwa Dora? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anauliza tena, hapa ndio Dora anahubiri. Sasa si kwa Dora, hapa ndio Dora anakuaga kihubiri. Maana ni lazima ni mtu mwingine ameleta Dora hapa. Si Dora amejilete wapi? Amejilete hapa ndio Dora anahubirigi. Anamwambia hata ndio ule unaona anakipita huko. Unaona Dora amevaa trouser ya jini, na jini ni ya wakora. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kai huyo mudo ndari yahonoka. Sasa unaona unafanya mahesabu, by the time waingie pale akuje tuonane na yeye, amepanda mlima, ameteremuka, amepanda ingine, amepanda Mount Kenya, ameenda Kilimanjaro, ameishi hapa Kilimabogo, imemrudisha tauni ya Nairobi. So wacheni kuangalia ni kama mtu, kuna mtu special kuliko ule mwingine. Mtu hata kama ni kiwete, hana mikono, hana miguu, hana macho, lakini Mungu anamtumia, tumika kwake. Maana niliona Yesu wakati mwingine hapo hivyo. Yesu na akili yake mingi, maana ni jamaa alikuwa na akili mingi. Alikuta mtu jamaa ni kipofu, alitemea mate udogo, akafanya hivi, akakoroga venye tulikuwa tukikoroga tukiwa vipi. Alikoroga hii, utapaka jamaa amesoma. Akaambiwa nenda kwa mto uoge. Kuenda kwa mto, lakini nani alimpeleka? Biblia imeandika? Hapana. Alimwambia nenda ukaoge. Hakuambia mpelekeni akaoge. Alimwambia nenda ukaoge. Kwa hivyo wakati alipakwa matope, Roho wa Mungu alishuka, ukampeleka mpaka mahali pa kuoga. You don't need that decency life. You don't need that special pastor. You don't need that special places. You need the presence of God in your life to understand the moment of God, to understand the principles of the kingdom, to understand when God is speaking, because God will speak to you today. Lakini ukafikiria ni chura zinalia, ukasikia hapo wewe unafikiria ni chura, kumbe ni Mungu amekuja. Kuna yule jamaa aligojea Mungu amsugumusia. Alimsugumusia na sauti kubwa nyebaba. Alisikia sauti, akaambia hiyo sio sauti yangu. Akasikia sauti nyingine, akaambia hiyo sio yangu. Kukakuja ka sauti kingine, kakembamba. Mungu akamwambia ni mimi huyo. Lakini ile sauti ya kwanza ilikuja ni kama mhubiri wa Kenya. Bwana Yesu anasema mimi ni Mungu wako. Ilikuja kama wahubiri wa Kenya, na alikuwa amezoea wahubiri wa Kenya. Akaambiwa mimi si yuko hapo. Akashangaa sasa, akashindwa, basi unakuaga wapi kama haukuwa kwa hiyo sauti? Na hiyo sauti ndio tumezoea na wa Kenya. Ulikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tumekosa kuelewa the principles of the kingdom. Tumekosa kuelewa mipango ya Mungu. Nitakwambia leo Mungu mimi sikuagi na hiyo maneno ati nikuombee sana. Inene kesi naonaga mnaanguka, nasikia uoga sana mkianguka hapa, because that is not my culture. I will love when nakwambia Mungu amekuponya. Na mimi naye
naenda. Ndio unaona niko na vita na watu wa kukuja hapa kupaka laini hapa. Na hizi viti zote wakati mwingi muwe mkitoa, sitaki watu hapa. Mnakaaga wapi? Wanaingia ile ofisi kwanza. Mnadiri na ule pastor ako kwa ile ofisi, mnadiri na yeye, mnaongea na yeye, mupatie shida zako. Hata usishinde ukimpatie shida. Wewe muelezee niko na shilingi 10,000, nimeleza, unamuuliza kuna kazi gani naweza kusupport. What can I be able to support in this church? Akwambie hapa tuko na crusade ambao tunafanya mweki, tuko na wambo ya youth, tuko na rehabilitation center, tuko na wamama wanashonanga viodo hapa, tuko na hii. Anakuambia chagua moja. Sasa wewe unasema nitasupport mradi ya viodo. Ninasema nitasupport mradi ya nini, ya kitu fulani, and you leave it at that. Then unamwambia hiyo ndio ilikuwa imenilete. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha namuuliza service za Sunday zinaanza saa ngapi? Unakuja service. Because the moment you stepped on that door, your healing was confirmed. The moment ulipanga safari kutoka kwako, ukasikia wende kwa dola na ukaitikia na Mungu naenda huko, uponyaji wako ulianza saa hiyo. Hata nikikuwekelea mkono, nisipokuwekelea mkono, there is nothing. Wewe strive wakati wote, strive to enter that door. Ukifaulu, maana kuna watu wametafuta hii mlango mwaka mzima. Kuna watu najua wametafuta hii mlango mwaka mzima. Wametafuta hata siku moja wakanyagisha mguu yao hapa. Kuna mtu ako Amerika anataka kukuja, lakini ameshinda, na aliniambia nataka tu siku moja nikanyagishe huku, hata sitaki unijue na sitaki unione. Lakini wengine hapa wanakaa hapa mpaka karibu anikasirikie. Kuna mtu mwingine ananikasirikia, ananiambia sasa sasa wewe kama ungejua kama ungejua ile kitu umepoteza. Nimepoteza nini? Nilikuita. Nani alikuita hapa ndio niambie kuna kitu nimepoteza? Tulikuwa tumeagana na wewe wapi? Ati kuna kitu unafaa kuniletea? Mimi sina historia yako na sitaki mambo yako. Kuja ile shida ilikulete ni ya hii kigogona, ni ya madhabahu hii. Tatua shida yako na madhabahu. Hiyo mashida zako na hizo vitu umebeba, peleka kwako na usaidiane na bibi yako, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sina kitu kingine, tunasaidiana na wewe. Mimi I am a custodian of the place. Nimepatiwa tu ka responsibility kadogo, nichugie madhabahu. Watu wangu wanakuja. Sasa hiyo ingine vitisho nataka kuniusia, enda kausie bibi yako. Mimi ni yule mang'aa tu. Ile umang'aa niliokoka, lakini umang'aa haikutolewa kwangu. Na haikutolewa, ni kama venye niliokoka lakini sinilibakishwa masikio. Sinilibakishwa mapua. Kuna kitu ilitoka. Kwa hivyo ni mimi yule. Ni mimi ni yule mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wachana na vitisho, kuja tafuta Mungu. Wacha kukuja kuniona mimi. I am not your God. I am not a God. Don't change me to become a God. I am just a custodian. Mimi ni inaitangwa sanctuary keeper. I am just a sanctuary keeper. This was given to me. Nikaambiwa jichugie madhabahu. Hii madhabahu sina nguvu juu yake. Hapana, sina nguvu. Hata nilisema sasa nimeondoka, nimeenda, huyu mama atainuliwa na mambo itaendelea, na ataendelea vizuri kuniliko. Amen. Maana Mungu anakuwa na ujeuri wake. Mungu na warigi wanakuwa the same. Wanakuwa na kaujeuri fulani. Mungu sasa akiona umemfanya madharau, atainua mtu kale ulikuwa umedharau kabisa kwa kanisa. Hapa kale kama mtu ulikuwa unaona ngani kamjiga, atakainua juu. Kisha akataweka dunia mzima. Watu wanakuja na helikopta kukatafuta mpaka ukiwa pale bali unashughulika. Kwani Mungu ulinionea hivyo, sasa madharau unanifanya nikiwa hivyo? Huyo sasa ni nani umebless? Si ungetafuta mtu mwingine. Si ungeangalia hata asensi umpatie mafuta. Sasa hiyo ni madharau. Lakini kumbe Mungu anajua kupanga vitu vyake. Na ndio nakwambia hiyo ndio mistake ambayo tunafanya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. The mistake that you have committed and you have done ni mistake ya kujua you don't need a relationship with your pastor. You don't need a relationship with your apostle. You need the relationship with God. Because it is God that will touch your heart. It is God that will change your position. It is God, because hata mimi natafuta, tunaenda mbinguni. We are looking for that ticket. Hata mimi natafutaka. Ukisifikiria yangu imekatwa, yangu haijakatwa, hata labda kitabu yangu haijaprintiwa, yako already ishaprintiwa, ile ya receipt yako. Hata mimi natafuta receipt ya kwenda wapi? Maana every morning nimetenda dhambi. Ama unafikiria sina macho ya kuona? Kimutu kizuri, kimama kizuri kikipita mbele yangu nitakosa kukiangalia? Si mimi ni apostle? Yaravu. Si nimeanguka, si tutaambiwa kuona tu. Kuona tu.
maneno inaharibika kule biguni. Sasa nimekuja nina drive gari hapa na hii barabara, tusichana Mungu ametubariki na gari. Unaona kasichana kanatoka, nafikiria ni katoto, kakitoka unaona mwili ingine imepanuka, kanaanza kutembea kwa barabara paka wewe mwenyewe na mko na bibi yako unasahau na angalia, unashinda bibi anakuuliza anambia, did you forget you are also here? Maana hii macho hii dumerage, siwe ni mwalimu mami. Merage atiriri, when woman was created, man was killed. Tuliuliwa. So hatukujua formula, hatukujua hawa watu walitengenezwa na muda gani. Ndio unaonaga kila siku tunaangaliaga tukitaka kujua. Sasa ukienda mama akiingia pale, unaona mama petoke akiwa uchi, sisi wanaume wote tutaangalia kado. Lakini the same mama asukuke hivi akuja na kamini skati, akikuja sisi wanaume wote tutaangalia. Maana tunatafutaga imagination. We are men of imagination. Hatukulagi ile kitulili, tunakulaga imagination. Hiyo kitulili kikuja tutaangalia kado. Lakini kikikuja kimefunikwa hapa na hapa vizuri, pamefunikwa alafu kamefinya hapa, kametoka kidogo, kia kimwanaume. Hata mimi kama nimeshika microphone hapa na malaika wawili wamesimama hapa, utaona jicho moja imeenda huko, moja imeangalia hapa. Because men eat imagination. They don't eat the real thing. We are just fake. We are all fake. This is wanaume fake. We are never for the real thing. We look for imagination because unataka sasa kumuimagine beyond kamini skati ni nini ingine, na amekuletea mkate, amekuwekelea kwa meza, unataka uangalie ngoja kingine ka ina nego mere kule. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is the understanding the principles and understanding how to worship and understanding how to relate with your God, because it is very important. Let us look at the book of the book of 2 Kings chapter number 3 verse number 13 tutaenda mpaka 27 if time allows. I don't think time will allow. There's so many topics ambazo tutaenda. It's about how many are they? Wow, there are 17 topics, subtopics ambazo lazima tutaenda 2 months non-stop mpaka tukimaliza hii. Ile ujinga yote tuko nayo tutawacha sisi. I am assuring you, ile ujinga yote ulimu wote tukorogona guo tutaweka chini, because we will be able to understand. Tutaweza kuelewa ni wapi tunakoseaka na ni wapi hatukoseagi. Maana sisi tuliletewa na msugu Ukristo na tukakuwa wajinga kuliko wasugu. Tukakuwa sasa sisi ndio tunajua Biblia kuliko hawa watu. Na huyo mtu akikuja, alikuja kama madhabahu ya kushika inchi, na akakwambia vitu za hapa duniani havina maana. Lakini ukienda kale ni shamba kubwa ni ya nani? Yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hospitali mzuri ni ya nani? Ni yao. Hoskuru mzuri ni ya nani? Lakini alikwambia bori na ng'ombe itire na fata, kiria kifata na riri wa Yesu. Sasa amekuondoa duniani, amekupeleka huko juu, akachukua shamba. Na wewe ng'ombe ya mtu, sisi na tukamfuata vizuri na tukaanza tukaiba. Bori na ng'ombe itire na fata, kiria kibata noriri wa Yesu na watu radhi matwine. Alafu mkikuyu mwingine mujinga kabisa akaza egoboka yumedino yikare yeraine magegani amekodhi matari meko. Aliyoboka, alikaa, alitakanywa, ukapanda ukakaa kule kwa riera, wakakatakata mashamba, kurudi chini ukabio ni title deed. Title, you cannot own the land that belongs to your fathers, the land that belongs to your ancestors. Shamba yenu wa Kikuyu, shamba yenu wa Jaluo, shamba yenu wa Kamba, ikawaambia sasa lazima ukuwe na title ndio upate shamba. Na mwenye anakuambia ametoka Amerika, ametoka UK, ndio alikuja akakatakata shamba. Alafu unaona kulikuwa kwa Wakikuyu kulikuwa kuwekwa special pass ya Wakikuyu, a special pass lazima ukuwe nayo. Ndio kuna maeneo lazima ukuwe na hii, na ni kwenu. Na huyu mtu akiingia hapa alikuja na Biblia upande wa kushoto na buduki ushade wa nini wa kulia, alafu akakuibia kawibo mzuri. Egoboka nyumedino jikare reraini magegani amekodhi matari. Yaani unachukulia kutoka juu magegani ikifanyika na ilifanyika. That is why you are poor. That is why you cannot afford a meal.
That is why you cannot even have health. Umekabiwa mianga inaitwa cassava, ukabiwa ni ya kishetani. Ukabiwa mihogo nini ingine guashe ni ya shetani. Ukabiwa ni primitive. Vitu zako zote mzuri zilizokuwa na kupatia afya mzuri, ukabiwa ni primitive. Ile miti ambayo ulikuwa unachukua mwarobaine, unachukua mgwanogo, unachukua ingine aloe vera, zote unatengeneza dawa. Ukabiwa hii ni mambo ya shetani kabisa. Wao wakachuna hiyo miti, wakaenda wakatengeneza chloroquine, wakakuletea. Wajiri walolie, wakatengeneza chloroquine, wakakuletea, wanakuhusia ikiwa ya white, kwa sababu wajiri walolie ni wa green. Na unaambia ukikunywa hii inaitangwa unconventional. Hizi vitu za conventional si mzuri, maana hazijapimwa na daktari. Lakini uka yako sahi ako na 110 years na hajai kukunywa dawa. Kimujiga hiki kinakunywa kiko na 15-30 years, lakini kimenoneshwa tu na dawa. Unakulaga dawa kama chakula badala ya kukula chakula kama dawa. Unaona kimutu kimenona kinakaa hivi. Unaona kimutu kimekaa, ni kama kimechokwa, kilipigwa rufao hapa shwa koroba ikamwagiliwa. Sasa kinaideka shape ile hivi. Kwa sababu ile madawa kiko ndani yake. Bwana siwe sana. Ask yourself, ni boda wewe uko na hata sasa kwa gari yangu siwezi kosa dawa kama 3 kwa gari yangu in case. Na kwetu nyumbani nakutaga baba yangu wakati alikuwa hai, alikuwa nakuta kuna mwarobaini hapo, kuna mgwanogo hapo, si ya ugonjwa, akichinja kabusi atachamusa supu anaweka hapo ndani tunakunywa. Unakuta kipii kama mimi siku hiyo nilikuwa navaa, kwetu ni Moro, kuna baridi, nilikuwa navaa t-shirt peke yake. Ninaenda mpaka naona moshi inatoka kwa mwili, ni venye joto imejaa. Saa hizi kakijana kagu, saa hizi hakawezi kutoka kwa nyumba bila sweta 2, jaketi 2 na t-shirt kama 6 ndani yake. Kanaidaga kama Ruto amevaa nini bulletproof akitembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha siku hizi Ruto alikuwa izilie kama amevaa bulletproof. Sasa unavalia nani bulletproof na ni president wa nation? Si mlifanya mkutaba. Unaogopa kifo kwa nini? Kenyatta alikuwa ameogopa kifo. Unajua kafanya Kenyatta alikufaga. Kenyatta alifanya watu 7 wajiue for nothing. Na hiyo ndio maneno naambiaga mujiangaliage sana. Kenyatta alifanya watu 7 wajiue huko State House ya Mombasa. Maana wa GSU mareke walikuwa wameambiwa chugeni kifo isikuja kwa mzee. Na wakachuka na mabuduki pale nje, unaonaka wanatembeaga hivi wakitafuta kifo. Wakibaga kile kaiba, kifo. Kifo alikuja, hakuhitaji gate, hakuhitaji kifunguo ya mlango, alienda akakuta mzee, akaambia mzee tudieleo. Mzee naye akasema tuende. Wakaenda, wakakuja wakaambia mzee alikufa. Jamaa alishika bunduki. Tutu. Mwingine tutu. Wote wakakufa kwa sababu kifo alipitia. Kifo hauna huruma. Alinyenda na kaida. Lakini lazima hawa soja wangekufa, si ndio? Ukiangalia sana in the animal kingdom inasemaga mtu kama alizaliwa mdhamaki, kuna watu wa kumsafu walizaliwa na yeye, si ndio? Sasa wakati alikufa mna expect ageenda bila security? Do you expect ageenda bila security? Lazima ageenda na security kule, kwa maana huyu jamaa alikuwa mkora, lazima ageenda kule, alienda ahitaji msaada wa security. Reke iende huko ichu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So we are looking at verse number 13 and now verse number 14. Give me that 13 and 14. Thank you. And Elisha said to the king of Israel, what have I? Mnaweza kutusaidia, naona kuna mama wengi. Unaona kwa kidogo? Eh? Unaona kwa kidogo mami? Ewe unaona kwa kidogo? Ikithoma na kidogo gutaurire na githwairi ni hega. Nigetha kinya thungu ya meguko. Rĩrĩa ndĩna thungu ingĩ guko. Aya nao matiguaga gĩthwairi maiguaga gĩthũngũ. Nĩ magĩtwĩkire athũngũ. Nĩ kũrĩa ngothi yagire gũcenjia. Thabuni matagũrĩirwo mu. And Elisha said to the king of Israel, what have I to do with you?
Bwana Yesu. Elijah akamuuliza nani? Mfalme wa Israeli. Mimi niende na wera wako haku. Go to the prophets of your fathers and the prophets of your mothers. Mimi kama Elijah sina kazi yako. Maana sijui madhabahu yako namna gani. Sina kazi yako. Dile na wera wako. You are a king, yes, but I'm a prophet and I have no role with you. So what do? Go to your mother's prophets. Kwa hivyo kwenu kwa kina mama yenu kuna maprofet, na kwa kina baba yenu kuna maprofet. In another world anataka kukwambia nenda ukazungumuze na miungu ya kwenu. Wachana na mimi. Nenda ukazungumuze na miungu ya Wamasai, na miungu ya Wakalenjin, na miungu ya Waturkana. Sasa angalia mtu ako na miungu kapi? 3. Alafu amejibagidikiriria kingine kake. Ako na miungu ingine 4. So what torments you does not come from outside you. Kile ambacho kimepigana na wewe, vita ambayo uko nayo haijatoka mbali na wewe, iko kwenye damu yako, iko kwenye misingi ya familia, iko kwenye misingi ya kila kitu ambacho kinafanyika. So whatever that is revolving around you does not come from outside. The greatest enemy ya maisha yako si watu wa nje, ni watu wa nyumba yako. Wanaitangwa household enemies. Ndio wamekushika. Go to the prophets of your father and the prophets of your mother. But the king of Israel said to him, no, it is the Lord who has called these 3 kings to give them into the hands of Moab. It is the Lord ambaye amekubali kupatiana hawa watu. Na ndio niliwaambia juzi, msibabaishwa na hii mkataba ya Raila na Ruto. Hapana, Mungu akitaka kumaliza watu ama kutaka kumaliza kitu, anatafutaga vitu vyote of the same feathers, anavileta pamoja ndio aviweke kikapu moja ya kuamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usinaona Raila anaenda Kisii, watu wote anasema Ruto naye akienda hapa anasema. Sasa kwa sababu kikapu lazima wakiwekwa ndani ya kikapu. Hata kuna mwingine ndugu yao, brother yao ule mwingine, na yeye lazima atafurutwa aingie hapo. Ndio wakianza safari ya kuondoka, wataondoka pamoja. Ndio Mungu na yeye asafishe nyumba, alete mtu mwingine ama alete watu wengine ambao ni wa kizazi, si kizazi age, sio kizazi Gen Z, ni wa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambako madhabahu ya Mungu yanainuliwa, hawezi kuletewa mtu ambaye ni pingamizi katika madhabahu ya Mungu ama abakishe mmoja wa kusubua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini Ruto ameshindwa kutawala Kenya? Kwa sababu alikubali. Alikuwa ameenda vizuri, akakubali kuongea na madynasty. Madynasty ndio wapinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Raila na kina Uhuru na kina Moi, hao ndio wapinga kazi ya Mungu. Ndio hawataki kazi ya Mungu iendelee. So God has seen, okay, kabradha nilikuweka patia nguvu, nikakupatia kiti out of nowhere, umeenda huko, umeenda kukaa na wao, basi kuja. Sasa ndio hawa the 3 kings walipatiana ndani ya Wamoabi. Sasa hiyo group yote ya Ruto, hiyo group yote ya Raila, hiyo group yote imepatiana kwa Wamoabi. Wamoabi ni wanani? Ni majensi. Ukisoma historia ya Wamoabi, walitoka wapi? Watoto walilala na baba zao wakazaliwa. Ni watu ambao hawana msingi. Ni watu ambao hawana foundation. Jensi wako na foundation. Wanajielewa ni kabila gani? Wanajielewa. Hata Mungu ingia kwa TikTok usikie wenye wanaongea. Utakuta waka mtu kanaongea ni kama dunia inaenda kupasuka. Maana they don't know what is this what is happening. Wao wanataka kufanya. Wengine wanasema mimi ni gay, mwingine anasema mimi ni lesbian, and that is me and that is my life. Mwingine anasema mimi naabudu shetani, mimi I don't understand who is that God, mimi ni atheist and that is my life. Hawa ndio wanaitwa Wamoabi. Wamoabi hawa, Ruto, Raila, Uhuru na wengine, hiyo grupu yao imepatiana kwa hawa watu. Hawa watu ndio watawashughulikia mpaka waende chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inaendelea verse 14 please kindly haraka. And Elisha said, as the Lord of hosts lives before whom I stand, were it not that I have regard for Jehoshaphat the king of Judah, I will neither look at you nor see you. Elisha alikuwa na Mungu na alikuwa naelewa Mungu.
na alijua hawa watu si wa Mungu. Ndiye anasema kama si kwa sababu ya Jehoshaphat singewaangalia. Tusome verse 15. But now bring me a musician. And when the musician played, the hand of the Lord came upon. Who is the musician? A musician is supposed that ni mtu ambaye si mtu wa in the profession ya mambo ya prophetic, ni muimbaji tu. So sio mtu ambaye atahesabiwa kama mtu aliye na heshima ya kimadhabahu. Maana ni kama muimbaji, ni watu wa worship tu, hatuwaitangi hapa sana, ni wakati tu ameshika microphone anazunguka zunguka hapa, but inside yeye si tunamweka kwenye level ya chini kidogo, lakini kule mbinguni wanajulikana ndio wako na level kubwa hata kuliko wahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini msitulingie sasa. Unajua sasa wataanza kuliga, kumbe ni sisi wakubwa. Pastor kesho ndiye ataosha kanisa. Nitaosha tu ukiniambia nioshe. Na si haitanijalisha. But understanding their alignment, umejiconnect namna gani? Huyu nabii alikuwa anazungumzia mambo, umejiconnect, umejishikanisha namna gani? What is your relationship with God? What is your relationship? What's the plan of God over you? Tukisoma verse 15, verse 16, sorry. Give me verse 16 and 17. Hapa ndio tunaweza kuangalia the mystery of preparation without sight. Hello. Yani mambo yote ambayo inafanyika kwenye taifa la Kenya ni preparation ya Mungu, lakini hatuoni. Vitu zote zinafanyika Kenya ni vikubwa sana. Dunia inajua, mbingu inajua, dunia inajua, kila kitu kinajua. Lakini sisi ambao tumepatiwa hiyo kazi ya preparation, we don't see what we are doing. It's like we don't understand. Of course we don't understand. Because the works of God, the plans of God are things that you cannot be able to understand them. Ni vitu ambavyo hauwezi kuvielewa. When God is working over you, when God is doing something katika maisha yako, atafanya mambo makubwa na mazuri na mambo ambayo ni ya kushangaza, lakini hautaelewa ni nini kinafanyika. Wewe utakuwa unaona hiyo shida ambayo unaipitia. Wewe utakuwa unaona matatizo ambayo unayapitia. Wewe utaona poverty ambayo iko ndani yako, utaona ugonjwa ulio ndani yako, lakini Mungu alitumia ugonjwa ule. Mungu alitumia ukatili ule. Angalia Paulo alikuwa katili, mtu ambaye alikuwa ni mzushi, mpiganaji, mtu ambaye si mzuri, ni Al-Qaeda, ni Al-Shabaab, mtu mbaya. Lakini kumbe Mungu alikuwa amemficha katika hali hiyo kwa sababu ya hali ambayo mpaka sasa tuisoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hicho kimutu hakingekuwa kibaya, hakingekuwa kiarrogant kimutu, hatungekuwa na vitabu vya Biblia, hatungekuwa na New Testament. Lakini from the bad life, kutokana na misingi mibaya ya kwenda alikuwa kijambazi, kimutu kibaya, kimutu kichoeleka, watu wengi walitamania kijamaa kikufe, lakini Mungu alikuwa anajua hata mfanye nini, jamaa huyu hata kufa, ataishi. Maana yeye ndiye ataandika vile vitabu mtakuwa mkitumia. Generations and generations, millions of people wanatumia letter Ephesians, wanatumia Korinto, wanatumia kitabu cha Waefeso, Wagalatia. Hizo ni vitabu ziliandikwa na Paulo. Mtu alikuwa mbaya kama dola waroge, yeye ndiye alitumika. Wale wazuri vitabu vyao haviko kwenye Biblia, zinasomwa kwa Shakespeare. Huko zinasomwa kwa nitakuwa what Shakespeare nani? Kuna William Shakespeare. Huko ndio vitabu vyao viko huko. Lakini vitabu vya kimutu kibaya ndio niko nayo hapa kwa kanisa, ndio inakupeleka mbinguni. Sasa hata mimi uniamini, maana mimi nimepatiwa mandate ya kukupeleka mbinguni. Wacha kuja kuniangalia na macho baya. Unauliza kwa nini mimi sikupatiwa, yeye akapatiwa. Maidha mashomako ule utapeleka bali. Mimi nilichaguliwa venye Paulo aliambiwa, hata mimi niko na hiyo license ya kupeleka wewe mbinguni. Kwa hivyo utavumilia tu. Vumilia tu nikupeleke mbinguni, maana niko na license. Wewe mzuri ukupata license. Hello. Inu imagine kwa Guinness. It's in the same. That says the Lord, make this valley full of trenches. And says the Lord, I will make this dry stream bed full of pools. In another version inasema, that says the Lord, make this valley full of trenches.
For thus says the Lord, you will not see wind, nor will you see rain, yet the riverbed shall be filled by water. Hamutaona mvua na hamutaona nini. Kwa hivyo nisema namna, hamutaona mambo ambayo mnatarajia kuona, mambo makubwa makubwa ndio Mungu alete ufalme wake. Hapana. Nyinyi mkitengenezea, mkingojea makura, mkingojea kupiga mstari, mkingojea kufanya campaign, God has already done his own ways and he has completed. Those are the mysteries of doing things being done in your life without you seeing. Because we have reached a generation, a situation mahali ambako si akili yako itafanya kazi, si maarifa yako itafanya kazi, si venye unajulikana kutafanya kazi, si venye uko na pesa. Naona sikia Ruto ameweka pesa kwa container ya kufanya campaign. Hiyo pesa yake haitatumika, maana Mungu atafanya vitu zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao walikuwa na kuangalia, wanaona wewe haukusoma, wanaona wewe hauna kitu, wanaona wewe hakuna mahali unaenda, waambie maana kuna Mungu ametengeneza kijiji kingine, ametengeneza mipango mingine ambayo it is not human. It is beyond human understanding. It is beyond human comprehension. It is something that is completely the word you understand. Bwana Yesu asifiwe sana. Because sisi ni watu ambao si wa kawaida. Sema mimi si mtu wa kawaida. I am not the ordinary person that you have seen. I am not that same person ambao wewe unanionanga tu ni kwa vile the only relationship I have with you, tuko na mwili the same. Lakini inside me, the spirit that is controlling me, it is not the spirit that is controlling you. The spirit that is in me is much more powerful, much more stronger, much more. That's why the mysteries of preparation without what? Sight. That you are being prepared, you are being guided. Hebu jiulize, uko hapa namna gani? Ukili hata huko. Na ndio ungenifaa giogera gusia. By the way, uliwacha kuvuta baki? Kabisa. Wewe uliwacha? Sijawahi. Hujawahi? Wewe no, hujawahi. Wewe utakivuta na goroka tu. Wewe ulimaliza na banki? Hujawahi? Na wewe? No durati, don't think it kanini. Nekurumuka. Inawida wakaka. Bagi najua kuvuta kakitu kamoja hivi. Inakaaga miaka 7 ndio itoke. Hiyo moja. Ndivyo tuko tunavuta. Ndio igie vizuri na iambia. Hiyo ni roho. Niambia. Kana tigo chiko. Shiko. Hivyo tu. Naona nachukua nakaa wale wa mama wa manga. Naona wale wa mama wa huko wale wa Majego. Unaona wale mama wa Majego wanakaka sasa, anafanya miguu hivi. Alafu anafaa kile kiguo kimefundika mpaka chini. Alafu sasa kuvuta hako kamoja miaka 7. Na hiyo kama mudhigoto yote kuisha iko na tukapi? Sikoni kama tapafuka mangapi? Mudhigoto mmoja. Twali kuo yewe nitapafuta shikana kuvuta hii haiwezi kwenda 500 kamoja kama dikoto kauguja kinyakadile ugo gusherege taigana ugo to 50 tuipatie 50. Sasa hebu multiply 7 years times 50 kwa mudhigoto mmoja, 350 years ndio mudhigoto moja. Sasa ulivuta midhigoto ngapi? Sasa niambie mtu kama Joel, ukikosa kukaaga karibu na yeye. Najua Joel namwandikia baketi moja ya maziwa kila siku. Na hajuagi ni ya nini. Nimemwandikia kwa sababu ninajua kichwa inaweza lipuka any day, anytime. Kichwa inaweza lipuka pwa. Mshida oyo na Joel. Na kwa sasa hiyo ameshika alafu ubaya kilipuke kama ameshika Biblia na ameshika maandishi, atatumia hiyo maandishi kukupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is why most of us we are facing challenges of life, because you fail to understand us.
Ukiona nimegoromoka, wakati mniona nimeruka na nimeanza kuongea vikali ama ubaya, usinichukulie vibaya. Ni venye wewe ndio ulikuja kukutana na mtu mbaya. Sasa unajua historia yangu, mimi nilikuwa mugeke. Ulijua tulivuta bagi. Si ndio? Si ulijua hivyo? Si unajuaga hivyo? Sasa ukiona nimeongea baya nivumili, huyu amefuga macho. Ati kajo kile kogoko. Huyu ni ule. Ni mimi. Yeah. So vumilia, maana kila mtu ako na weakness yake. All of us, we have a weakness. And this weakness, it is what God termed as a thorn in the flesh. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka kujifanya mimi ni mwokovu. Unakutana na gazeti kesho. Aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu, Dora Waroige, asema ako na watoto 25. Sasa hiyo napigiwa na dada yako ako London. Ni uthomete rugano rugo kaigwa. Na igwa mundu ciana cigana. Na ena atumia 25. Baby mamas, wanaitwa baby mamas. Baby mamas. Na hapo bado ndio naendaka hiyo kanisa. Sasa hataki kujua niliwazaa kabla sijaokoka. Na siwezi kuwaua. Yes, siwezi kuwaua ati ndio wokovu ikae. Hapana, niliwalete wajue Yesu wangu na dunia wasima, na niwaanike dunia yote ione ati you can be a good father at last. Ati sio lazima upoteze ati kwa sababu nimeoa huyu, ati sasa nimufiche sina watoto wengine. No, kama ni wewe utaenda ukwede. We are not related with you by blood. Sina mahusiano na wewe. Mimi sina. Na mwanamke sina ama tuko na mahusiano ya takame. Yule mko na mahusiano na yeye ya damu ni mtoto wa. So afadhali huyu aende ni baki na damu ya nani? Yes. That is my principle. Hiyo si biblical. Hiyo ndio principle yangu. It's not biblical. Utakwenda. Na hivyo ndivyo nilifanya. Mama kaleta akasema hizi shia yako. Akaangalia kile, akaangalia kile. Tulikuja alafu tunatoshana tu wote. Alafu ubaya kwa sababu sikuwa nimekaa nato sana. Tulikuwa Kibera, tungine kama 6 tulitoa Kibera, tungine kama baboi wangu tulimtoa hapa Mukuru kwa Ruben, na kwingine tulitoa Mukuru kwa Jega, wengine tulitoa kwa sababu nilikuwa najificha kwa ghetto wakati wa kufutwa na polisi. Sasa tuingine tumezaliwa na mtu wa pobe, tule tumama tu wa pobe tu huko. Tuingine ni mtu mama tu wa bagi tu huko. Sasa unaona mtoto wa mama wa bagi venye amekaa, nika mtoto kanakaga kwa mtaro every time kanakulaga mafi. Sasa wakati nilienda kuokota watoto wote tulikuja, mpaka hata mimi nilikuwa na feel I am not doing the right thing, lakini Mungu ananiambia lazima ucorrect this mistake. Kwa sababu tuliingia alafu ni tumadhare style, tumekaliwa na tuko na tabia ya madhare. Kuingia tu kwa nyumba na ni nyumba iko na mkeka ya kwangu. Ni ile unakanyaga hivi unapotelelea na huko chini. Kamoja ukasikia kingine kamehara, kingine kamekuja pia, kingine kamekuja pale, kingine shia. Sasa unashindwa kai. Kama haija tu kuna hitaji. Lakini ukiangalia sura unaona ni yangu hii. Hii sura ni yangu. Haitaji DNA. Hii ni yangu. Paka nikaiba kana twana tu ni thakame yako. Wala hizo sana. Sasa angalia waboi yangu ni mpasta. Waboi nilimtoa hapa Mukuru kwa Ruben. Sasa yeye ni pasta. Ekoro ni ndamurekereirie kangiriha. Ndagakorire gakiria mai mutaro-ini. Wanyita. Kena kaheka ngiharia magithumira nyota oguo makaruga twirio hau tajira mwana ucio angiri ku muthio. Wanyita. John wakwa nilimupata kwa ghetto kule Mathare huko ndani. Na mnajuaga John, wale wanajua John ni jabasi. Ni mtoto jabasi tu kama mimi. Ni jabasi. Hata wakati mwingine siku moja tukiwa kwa nyumba bado ile umadhari bado inakuaga kwa kichwa. Nilienda jioni, nilikuwa nimempigia kelele, nilimwekea kuku 3,000 achuge. Ile kuinua mtoto wako. Nikamwambia, nilimuuliza unataka nikuwekee nini? Akasema daddy nataka kuwekewa kuku. Alafu hakuwa anajua kuku ni commitment. Alikuwa anafikia kuku ni venye kuvutaga bagi. Sasa alivuta bagi ya karara, akasahau na kuku kwenda, nikakuta kuku hazijakula, hazijakunywa, zimekatwa, zimehoha. Na ndio usiku saa 8 nimefika. Kuingia huko, nikakuta kijamaa kimevuta bagi kiko kwa nyumba kimekaa hivi. Alafu hakuwa na nia baya, lakini sasa nikaenda kitchen na yeye alikuwa anataka kukula avocado. Sasa akachukua kisu akaenda kukata avocado. Mimi sikuona avocado. Sasa wakati alishika kisu akaanza kufanya hivi na jamaa amevuta bangi.
ilibidi nianze kurudi nyuma. Nikarudi nyuma pole pole, akaza dadi, kwani unaenda wapi? Sitaanguka. Sasa nikafikiria naye alikuwa anataka kuja kunishika, maana kwangu kuna stairs, nilikuwa hepa hivi. Sasa nilianza kurudi nyuma, nilikuwa nachungulia kisu isinifanye nini. Sasa nilienda kufanya nini? Sasa akaona ni kama ninaanguka, akanikimbilia gari. Nilipiga U-turn mpaka kwa bedroom na nikafunga. Akaniuliza dadi kwa nini? Sasa na bagi kamwambia anza kucheka, kaanza kunichekelea. Akikaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ande kama huyo mtoto singemleta nyumbani, angekuwa wapi sasa hivi? Sasa hizi huyo mtoto ni pilot. Anaendesha chopa na ni mtoto mdogo. Asa niambia ati ningetupati ndio wokovu yangu ingie. Hiyo biguni kuja uende nayo, lakini watoto wangu wakae vizuri. I have to mend my mistakes hapa duniani. Hata ndio tukienda kuzungumza na huyu mzee huko jioni, huko juu, ataniuliza maswali na mwambia mimi hiyo nimerekebisha. Kwa sababu ananijua. Yeye ndiye alikuwa ananificha kwa wanawake. Maana polisi walikuwa wanataka kuniua. Hiki kimama kinaniambia Dogo Kai. Si nimekuona kwa TV. Uko are you safe? Are you really safe? Namwambia sijui vizuri but I'm trying to be safe. Si kuja na huko. Sasa nikiambiwa kuja na huko, hata kama ni wewe umeambiwa kuja na huko, na unajua hiyo kitabu nini? Ni double package. Double nini? Double package. Kama mzigo kamefuka tukiwa tu umepata security na of course. Sasa kumbe na yeye si ati nilikuwa naenda na huko, ati ni huruma ako nayo. Unajua mama wanapendaga wanaume wale warafu, wale wabaya. Ndio wamea. Ukikuwa mtu mzuri wanawake wanakuacha. Lakini ukikuwa kimtu kibaya kama Waroigi, unakuta Jerry hararaga keshirio Waroigi. Unakuta Roda kama huyu anashidaka tu yani hata kiangalia picha, ukiangalia ameweka picha yako kwa simu yake. Yani not because she loves me, but she likes that arrogant person. Hicho kimtu kirafu, kimtu kibaya. Kwa nini mnapendaga watu wabaya? To shape you. No, it's not about shaping. No. Security. Security. Yes. Ni security wa mama wanatafutaka. Wakijua sasa kama kijamaa kama mimi. Unajua nilikuwa mtu kibaya kirafu. Agnes, onya direct to aliema. Toni onya dete piu. Ni security. Sasa security, kumbe hivi mama vyote vinatakanga uwazalie mtoto kama wewe. Sasa ilikuwa kiniambia Dogo na huko, anajua akienda huko hata mtoto nitawacha. So kule kuote nilienda kujificha, niliwacha mtoto bila mimi kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwacha mtoto bila mimi kujua. Sasa Mungu amekuja ameanza kunitumia, akaniambia kwanza mend your fences. Nikaanza kuletewa kwa ndoto tuvitoto tukakaa kingine hivyo. Alafu the following day tukakutana na kama makegine. Nilikuwa nimeanza kufanya kampeni hapa za Kibera, tulikuwa tunatoa Raila. Nikapatana kama makegine, kakaniambia mjiga ati member of parliament. Mtoto yenda pale katuwekea uchukue mtoto wake hata uende uoshe, hata kutuletea ujiga. Kula gani utapata na watoto wako wanakula mafi huko chini na unaendesha gari kubwa. Kimamba kilinitusi. Nilizimika kama kanyitera. Nikauliza wajamaa wengine, mwingine alikuwa chief campaign, nikamuuliza hiyo story umesikiaje? Akaniambia ni kweli. Na sio huyo, hata pale line 7 kuna kegine. Na ukienda pale darajani kuna kegine. Ukienda pale juu karibu na DC kuna tugine. Kwanza huto ni twa Munubi. Halo. Sasa kabeni yangu ikaishia hapo. Nikawaambia sasa tufanye rescue mission. Tuende tuchukue yote, tuondoe ndio kabeni yetu ifanyike hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukaa kidogo nikapigiwa simu. Ati kuna mtoto wako hapa. Walikuwa St. Mary's Hospital. Mtoto alikuwa amechukuliwa. Naona ile kazi kokia nafanyanga ya community. Sasa wamama wa community walichukua mtoto. Yule sasa tulikuwa tumezaa naye, kumbe alirudi kwa madawa ya kulevya. Sasa analalanga nje. Na analala na kitoto kiagu. Sasa kimatiti kimelala wapi?
kimeanguka na huko. Kitoto kinyonye, kimama kimelala na kiko uchi kimekaa tu. Sasa wamerescue huyu mtoto. Sasa huyu mama anaitwa Moikalia kanipigia simu akiwa St. Mary's. Kaniambia unajiita mheshimiwa na bagani na mtoto wako anakufa hapa. Sikuje ulipe bill hapa kwa hospitali. Ndio ukuje utuambie mambo ya kampeni. Nyinyi wanaume mnakuanga matakataka. Sasa kutoka kwa ile skando ya kwanza nikaekwa kwa skando nyingine. Nikaambia jamaa tuendeni St. Mary. Kwenda St. Mary ndio nilikuta katoto. Ni mimi 100%. Sasa nikaambiwa sasa kaa chini tukupatie kule mkuru kuna twingine tunane 8. Na in the same situation tulienda. Siku moja sasa nilienda nikawaleta nyumbani. Sasa unaimbanyi tumukuru, tumudhare, wapi? Hapa kunaitwa nini? Hapa Kibera. Na twingine kutoka hapa na pale, twingine hata wengine yani mpaka katoto unakaangalia kako na kwashi yako tumiguu mpaka tumekaa hivi. Ni kwashi yako katumbo kamerevuka hivi. Na unaona sura ni yangu hii. Siku mbili, in 1 week tuliokota watoto 18. Sasa ndio nilijua I'm in a mess. Nikaambia hawa jamaa campaign has ended. Yes. This is the end of it. Hakuna kitu, lazima tutengeneze hawa kwanza ndio turudishe campaign. Maana huyu mtoto wako na kwashi yako. Unaenda kuambia watu wa Kibera utawasaidia na nini na mtoto wako na kuna kwashi yako. Story ikakufia. Ndio nikajenga nyumba haraka nikajenga nyumba kubwa. Nikaleta watoto hao wote hapo. Ule bibi tulikuwa na yeye akasema mimi hii mkasi sitaweza. Maana tumekunia kanakunia mahali popote. Twingine hatujaiona sahani ya kauro mzuri, wanajua zile za plastiki za Kibera. Kanakuja kanashika hiyo sahani kanaangusha cha, alafu kanaruka huko juu. Na ikadukwi maana miguu nimekauka. Sasa nikashindwa nitafanya nini kwa hii maisha. Nikaita wamama nikawaambia kujeni nikatafuta wamama wafanyikazi. Nilienda Kibera nikatafuta house girl Kibera, nikaenda Mathare nikatafuta house girl Mathare because hawa ndio wata understand. Hii watu hii group hii nikailea. Sasa all of them apart from one ambaye hako hapa, huyo mumeona kienda hivi ako University MKU na kale kako hapa shule kanaitwa Jeroge. Wengine wote wako German kazi, Belgium kazi, America kazi, Australia kazi. Hakuna hata mmoja anafanya kazi ile wanaitaga CNA ameajiriwa kama maHR. Wengine wanafanya oil engineering Belgium, wengine wanafanya yani IT. Alafu kati ya wao watoto 10 ni waizi wa IT. Sasa you can imagine what kind of an army I have in the house. And they are prosperous. Wacha kukwambia. Wewe, ishana ilio shalete na kuuthadi utogote. Ushokie mushi. Nisigo kuhikorera murango. Tigana mundu mukosho mukoroko nake hau atiga. Gakwago tikireho. Mwambia kanyage kubwa kubwa. The only relationship muko nayo ni karatasi na mazungumzo. Mwambia ende uko damu yako ile iko mukuru. Kama inateseka huko na wewe unakaa mzuri ruda, you will never see peace. You will never see peace. Utahangaika miaka yote. Jiulize why I'm blessed? Yes, am I not blessed? Yes. Mtoto wangu mwenye analipwa pesa kidogo sana ni 500,000. 500,000 na ni alianza last year atapata promotion ndiende kipanda. Wengine wote ni 1.1 point. Na ni vitoto vya 24 na watoto wangu 70% the difference age ni 1 year. Ni 21, 22, 23. What? The difference in age. What is it? Si mliwaona hapa wale walikuja hapa. Lakini sasa walinifanya madharau. Jamani nilikuwa nahubiri hapa nikasema wenye wanaume hafai kuweka earring na wale wanawekanga earring ni magays na lesbians. Sasa asubuhi walichuka ndege ya asubuhi. Nilikuwa na Sunday hapa nikihubiri na ninafundisha watu vizuri. Nikaona majamaa wameingia huko. Kinakuja. Alafu earring ndio hiyo. Ya mwingine yako na earring, mwingine ndio huyo. Wakataka kukuja kunisalimia nikaambia hiki. Nikaambia ni nani alikuwa kulikuwa mtu hapa nikaambia wapi waiki huko ndani. Ndio watu wasijui sasa upuzi ya nyinyi. Na mtakaki kuona za kitu wote.
Nikaambia David, endelea kuhubiri. Nikakimbia huko nikaambia, tafadhali I beg you toeni hizi vitu tu. Maana nikutolewa pumzi. Nilitolewa pumzi mpaka nikasikia gai. Kumbe unaweza kuwa mhubiri hapa, lakini ukuja utolewe pumzi. Ndio ukae sawa sawa. Inaitangwa the thorn in the flesh. And every one of us, we have that thorn in the flesh. It is not meant to destroy you. It is meant to keep you going. Meant to keep you closer to God. Wakati Paulo alienda kujaribu kuwa comfortable, thorn inaanza kuleta shida. Akakimbia kwa Mungu akamwambia namna gani? Niondolee hii. Mungu akamwambia, jamaa, my grace, not your grace, my grace is sufficient. Keep going. I am with you. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's the most important thing of understanding. Tunazungumzia kuelewa madhabahu. Maana nawapatia story yangu. I normally give myself as a billboard to you. Understand jinsi ya kuvunja madhabahu. Maana nilikuja sasa kufuatilia nikakuta guka yangu alikuwa na wanawake 39. 30 ngapi? 9. So mimi hawa watoto nimezaa na watu 1. Hapana, ni 25. Yeah, mmoja tu ndiye amezaa 3. Kwa hivyo 24 ni 1. Hello. Sasa niko na mabibi wangapi? 22. Na wale wakado, wale wa kugusa nikienda. Wale wakado. Najua hao pia ni bibi. So na hao ukiweka hesabu na uweke ile ya guka tunakuja. So who was acting in me? It is not me, but the spirit of my grandfather was working in me. Huyo ndiye alikuwa anafanya hiyo vitu huko vyote, si mimi. Maana hata mimi nilikuwa najiuliza nilifanya nini hii mpaka vitoto, mpaka nauliza mwanamke kama si mtoto naona ni sura yangu. Sikubuki mpaka tukikuwa na wewe. Sikubuki kuna wengine hata nilibidi sasa nitafute watu wanaelewa vile tulikuwa tunafanya. Aniulize sasa huyu Shiko, huyu msichana anaitwa Shiko, ni hatwali na yake. Lakini naangalia mtoto ni wangu. Sura ni mimi. Kama sasa mama wa boy. Mama wa boy siwezi nikakuelezea mahali tulikuwa na yeye. Sijawahi hata saizi kucomprehend tulikuwa na yeye wapi. Lakini wa boy naweza ruka. Jamani, naweza ruka wa boy. Pastor wa boy. Hawezi ni copyright. Copy. Face nose to nose, ear to ear, eye to eye. Hata kuhubiri na hubiri rafu kama mimi. Yes. Lakini I can never tell you mahali tulikutana mama yake. Sijui. Kwa sababu ilikuwa hit, run, hit, run, hit, run, hit, run. Usikie bunduki piu piu. Unatoroka unaenda mpaka akili zote zinafanya nini? Sinaondoka. Sasa angalia ni nini? It was not me. It was not me. Ni yule guka. That is why I cannot even remember some of them. But only now unakuta sura ni ile. Siwezi ruka. Hello. So hata wewe nenda uangalie ni madhabahu gani inakufuatanga. Then ukikuja uconfess. The good thing, confess. Once you confess, ile madhabahu inatawala katika maisha yako, una weaken hiyo madhabahu, haitakufuata. Siku hizi niko sawa. Niko sawa. Hata yule mwanamke ataolewa na mimi, atafurahia maisha, maana atapata mtu ametulia, mtu mzuri, mtu mcha Mungu, hana tabia baya. Ndio Agnes, kido kiega mali safi. Bwana, kwa sababu nimeconfess. Once you confess, wewe kaa tu na hiyo vitu zako umefanya mingi na hutaki confess. Once you confess anything, it loses ground. It loses power. Na demon around it inapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona napatianga mtu microphone nisema na kupatia chance, just say it, confess. You lose the ground of the forces against your life. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the only thing, and that is why we need to confess in everything, anything you do. Na ukiona nikiongea kitu nimekubushwa, hiyo bado ni madhabahu. Ukaona nimeshika microphone nimejiongelelea mimi, nikukubushwa, I am doing my work. Si ati nakufurahisha, wacha kucheka. Mimi ni kujifugua hapo, nimejifugua
Hapo nimejifungua kwa maana kalikuwa kamtego walikuwa nataka kutumia wapige kanisa nayo. Hawajui niliongea na Mungu kabla ya hiyo. There are many things you need to be upstairs yako inakuanga up to date. Ukiona ule jamaa anakuangalia na kamera, angalia the spirit wacha kuona kamera, angalia the spirit behind him. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona hiki kijamaa kimekaa hivi kimerefuka hapa, waachana na hiki kijamaa, angalia the spirit behind him. What are the forces ambazo zinamfuata? What are the powers behind him controlling him? Those what you are able to understand and to know. Ni nini inakucontrol? Sasa usiangalie mtu, ukiangalia hawa watu wamekaa hapa, kama sasa huyu mama anapenda kukaa hii kiti. Sasa unachidwa ni kwa nini anapenda kukaa kwa hiyo kiti? Ni roho gani namwambia kaa hapa? Huyu na yeye anapendeka wapi? Hapo. Sasa mpaka unaona amefanya nini? Na ukikaa sana mahali panafanyikaga madhabahu. Sasa unakuta hii kiti itafanyika ni yako. Imeanza kujiandika jina yako sababu sasa ni madhabahu. Unakaaga wapi? Hapo. Ndio unakutanga huyu mama atakuja akalie hapa, asikie kitu kinamuuma na ruka hapo nyuma. Kwa sababu ulifanya sehemu ikakuwa nini? Madhabahu. Si unaona huyu jamaa anakaaga hapi, huyu anakaaga wapi? Na anakuaga tu amelala wakati wote. No kushuka lakini ngia to magurugu. Uko na heke gone akagate adada ya giao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea. Unakuta tunaongelea mambo a mystery of being prepared without what? Sight, without understanding. Now see what many things that are happening in my life. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa when I rectified the mistake, they have become an investment. Watoto wangu watatu wako meko ule kwanyu. Ni tano ni maragira gata munene wako. Ukarara shati cia hasha dikito dura. Unaika majini. Ni wao turaga haha onumaga turaga onumaga hojapagia munanishabia, lakini ukienda kule Amerika utapata jina dura. Inasimama nyuma ya Trump. Akikurumia ndege helicopter. Unaona jina nani? Captain Dura ndiye anaendesha ndege. Sasa angalia kitoto nilitoa akatuwekera ndio kinaendesha ndege wapi? Meant your mistakes. Try as much as possible. Mend that small mistake that you did. You may think it is small, but it's big. Bwana Yesu asifiwe sana. You may think it was just a walk. Ni kitu tu ya kupita ati ulikuwa unapita. Hauko unapita hapana. Si unasikia ilikuwa hit and run. Nilikuwa najificha kwa Shiko naye kube alikuwa amejitayarisha. Kale kamuseka naitagwa Juda. Kalikutana na kamama siku moja tu about 3 minutes. Pale kwa Mungetho. Kamama kube siku hiyo na ukubeke vijana wake wote walijaribu. Mtoto wa kwanza alijaribu no fruit, mtoto wa pili akajaribu no fruit, lakini kamuse kaligusa once. Akaleta watoto wangapi? Wawili. Ni huyo rugano ru wa Juda na Tamari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jiulize, huyu mzee ni bibi amekufa, ameenda amepata kama maraya kwa juu kwa mtaa maana mzee mwenye alikuwa amejizuia kukula kanyama, akose kanyama na daga kutafuta kanyama kwa neighbor. Sasa akienda huko akapatana na nini? Na kanyama, akaambia kamama, mgogo yangu si mzuri. Mama akamwambia sasa hapa ni kuuza tunauzaga. Kumbe ni Tamari. Tamari alichomoka kwake, akaenda akasikia yeye alitayarisha mzee kutoka. Akasikia kamzee kanaenda wapi? Karadi Mungetho. Kavaa buibui, maana ndio ashidwe kuelewa huyu ni ule Tamari. Si lazima ni buibui. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa Muislamu. Huyu Tamari alikuwa Muislamu. Akavaa buibui, akakimbia kwa kona ya kwa barabara kama ka prostitute. Tuletwa kwa Inaga Street. Mzee anakuja pole ananyemelea. Mako unajua tumzee tumezeeka, hatujui tunajua kujitetea na bali yako msichana. Kaja mama kakaanza kunifanya nini? Kujibidilisha. Kumbe ni preparation ya demons. Ni preparation ya vitu ambavyo vimeorganiziwa kwa sababu ya kumaliza Yesu asikuje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamzee kaona kasichana ni kazuri. Hata msichana wanaongea naye lakini asikini nani? Asikini sauti ya Tamari. Bado akangangana tu akashika. Akapeleka mama akamwambia sasa hii tunausaga ni pesa ngapi? Akaambiwa sasa leta kitu akabebe dile saa hizi sina lakini mimi ni tajiri.
Mimi niko na busi, mimi niko na ng'ombe. Hata ukikuja wende huko uulize mama anaitwa Tamari, atakwambia mimi ni tajiri. Na Tamari ndio huyu wako na yeye hapa. Lakini there is a preparation imetengenezwa ya kwamba mzee akuje ndio waharibu unabii wa baba yao Yakobo. Maana baba yao Yakobo alitoa unabii akasema katika mdhilimo hii yako kutatoka mfalme. Sasa amejaribu na mtoto ya kwanza akakufa, akajaribu na pili akakufa. Sasa akaweka kijana kakue ndio kakuja katimize. Kumbe ni mzee atatimiza. Mzee akanyeda one touch. Kiakines one touch. Madire maigo ya inene haudhuda. Tuna matege dhira rumu. One touch. Na mzee mama. Bego kumbe ilikuwa ishapakwa na shetani walikuwa wamepaka bego ikuwa ready. Na mzee bibi akauliwa. Bibi ya mzee, bibi ya Juda akakufa. Alafu mzee akawekwa joto. Na wakati walikuwa na bibi hakuwaga na joto. You can see the preparation. I'm talking about, msinichukulie vibaya. I'm talking about the preparation. How demons organize themselves. And how they plan. And they have a long-term plan. Remember, for wakati Yesu alizaliwa tu kulitolewa decree vijana wote wanyongwe. Why? Walinyongwa kwa sababu kulisikika a king is born. The preparation of demons wakaanza kutayarisha na kupanga kumaliza vijana wote. Why? Not because of that first year, not because of second year, not because of that year, but because of his 30th year. So you will start your battles when you are 1 year because of what that will happen for the years to come. They will start fighting you when you at one day, first day. Ndio unarudishwa, unasemekana unarudishwa kwa nini? Inaitwa tuta, ni tuta manini ile watoto. Nursery. Huyo mtoto ametoka 7 months, 3 months earlier. Anapelekwa tuta kulelewa huko nursery, nursery. Amepelekwa huko kulelewa, anakaa kwa mashini. Kana fight life. Why? Because of a function that was to come to happen 60 years later. They plan earlier because they understand what you are going to become, and they will start fighting you as early as possible. Maana ukifika 52 utakuwa mkali kualiko. So wanataka kukuchaba kabla hujakuwa na mabawa. Bwana Yesu asifiwe. Watangangana na wewe kabla haujakuwa na kitu. They have many fights, many demons, many plans, many vita ambayo mko nayo. Si ya leo, ni kwa sababu ya miaka 10 inakuja. Hello. Ni kwa sababu ya miaka ngapi inafanya? Utakuta mama kama huyu amesuburiwa kutoka chini. Maana walimkamata wakati alizaliwa, ndio walimgoga. Most of us are suffering because wakati wa mwaka wa kwanza uligogewa hapo na ukakosa mtu wa kukuleta kwenye madhabahu akakudedicate. Had you been dedicated, you will be propelled by the altar. But now because you are not propelled by the altar, you are attacked by demons at will. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tumeelewa kitu leo. Have we learned something? The mysteries of preparation without sight. Kitu ujui. Uliwagabara utoi. Na hizo bara zilianziwa wakati mama yako, wakati baba yako na mama yako walikutana. Kwanza walikuwa rejected. Kimuse kilikuja, kimejua mimba ni yake, kimeruka na kimeenda. Ubwa hii takataka maraya hii. Huyu ni mtu wa na wewe. Unatukana, ukizaliwa unakuwa rejected. Hata mama yako anakuzaa huko nje kwa barabara, ukipelekwa hospitali maana hata gari imekosekana. The spirit of rejection inaanzana na wewe kutoka hapo, inatembea na wewe. Ukikua inakuwa, ukienda ukidance ina dance, ukiruka inaruka, ukikula inakula, inapelekana na wewe unyo kwa unyo until you die. Not unless you find somebody to come and redeem you. Not unless you understand the story, the mysteries behind the suffering that you are going through. Ndio ujiredeem, utoke huko, ndio userve the purpose. Mimi nilianza ukora immediately I was born. Mimi nilitoka na miguu. Imagine ukora namna hiyo. I defied the order. Nikaanzia ukora kwa mama yangu, tubo ya mama yangu ndio niliasia ukora. Nikakarabati machinari za huko tubo, nikatoka na miguu. Unako tu hao. Naweza kucheza na mtu kama huyo?
no thake na mũrutwo ũcio ũrahota kuorganize kũrĩa nda ũrĩa kuma ndikuma ta yangi nguma ndeni ndi mũndũ tofauti nikatoka na miguu kutoka na miguu kuniangalia hapa hii Kenia hapa jadi meno ilikuwa 3 hapa moja ingine hapa na ingine hapa alafu nilikuwa mweusi tititi. Baba yangu ni brown, mama yangu ni brown, lakini nilitoka mweusi tititi. Baba yangu alikuja akaangalia. Mama yangu anaitwa Jerry. Nasikiaga baba yangu alikuwa anavuta sigara ikaanguka chini peke yake. Akaangalia. Kejoke. Mzee ndio huyo. Mzee aliingia gari. Aliangalia tumeno, akaangalia na sura, na kila mtu mpaka the nurse fraternity wote waliniondokea. Nilibaki na father Mujaruo alikuwa anaitwa Hezekia Agunyo. Huyo ndio nilibaki na yeye. Alafu tena kuangalia kwa mkono, na hapa nilikuwa na kacheni kapa hivi kacheni. Unajua tucheni tunaweka katoto ibamba, lakini ni kacheni kanyama kalikuwa hapa. Alafu kwa mkono yangu nilikuwa na vitu za black mingi hapa hivi na hapa hivi. Sasa walikujua mkono wakaona vitu za black. Wakaangalia hapa iko kacheni kamesukuka. Tumeno ndio tule. Mtoto ni black tititi. Amekuja na miguu kwisha. Mama yangu aliwacha peke yake. Mzee alikuja kuangalia mama, maana mzee alikuwa yani unajua wazee tunakaanga hivi tukingojea mtoto azaliwe ndio tuanze tukakuje pombe. Sasa mzee anakuwa anangojea kitoto kizaliwe kuja kuangalia, akaona hapa si mimi huyo tidileo. Mzee akaondoka akaenda. Manasi wote wakasema hawawezi kugusa mtoto wa saburi hii, maana this is a taboo. Manasi wote wakaondokea because it's a taboo. Main doctor who was her father akakuja akapata mama yangu hapo akilia, maana hata mama yangu alikuwa ameanza kufikiria ni dasha janilio. Hata mama yangu kuna mahali alifika akaona nini, si huyu sio yeye nimezaa. Sasa kaanza kufikiria. Sasa daktari akakuja akamwambia mama yangu, akamuuliza huyu mtoto ni wangu? Akamwambia yeye ni wako. Sasa akamwambia sasa najua hata wewe uko na doubt, maana nimeitwa na senior nurse na yeye ametuambia kuna doubt hapa, na wanaona ni kama huyu mtoto anaweza kufa anytime, maana si binadamu, akanakaa kama mnyama. Huyu Hezekia anaitwa Hezekia Agunyo akanichukua akanipeleka, akaniosha vizuri, akanitengeneza vizuri, akanirapu kwa kitambaa, kisha akamwambia mama yangu, mtoto huyu umuite Hezekia, maana ni nabii na ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yangu akaniita Hezekia. So jina yangu naitangwa Hezekia. Na ile ingine ya kuzaliwa naitwa Dora. Na baba yangu anaitwa Waroike. Sasa combine the 3 names unione. Hezekia. Enda kwa Biblia ni nani? Ni nabii. Dora na Kikuyu ni nini? Ni mtu wa kutora. Ndio umeona wamejaribu kuniua hawawezi. Naye Waroike ni nini? Kitu mingi. Sasa cheza na mimi uone. Chezeni. I am already protected by my very foundation. The names that were given to me already protects me. Nobody can be able to come. Ndio naogeaga venye nataka because I am different from you. Mimi sikukuja venye nilikuja siko. Sasa zile unapitia siwezi kupitia, maana nilipita na direction nyingine, kwa hivyo hawakuniona. Nikapita katikati yao na hawakunifanya nini. Maadui hawakujua. Wale wageniroga ni hawa manasi wote walitoroka wakaniacha. Kukaletwa father akakuja akanipatia jina la kinabii na akasema huyu mtoto ni protected. Sio unasikia katu Dora. Ulikuwa unafikia Dora na kaaja kimutu kikubwa kiko na mkia na mapembe. Lakini why? I don't use money. Si kutumia pesa kukua popular. Kuna watu wanaandika kampuni kubwa ya publicity to make them popular in the world.
or to make popular in the country. Wana PR company ya PR kuchange. Mimi sikuwa gida PR, sio tawa gida sinajua. Sio naniachanishaga hapa kwa ofisi. Nakwambia toka kwa ofisi yangu kwenda kabisa. Na wewe ni mtu wa PR huko kwa serikali. Na unajua pastor anafaa kunyenyekea. Mshiriki kondoo ikikuja pastor ananyenyekea. Unakuta pastor ni arrogant kwa kondoo. Anaambia kondoo kwenda kabisa, toka kwa ofisi yangu na usirudi hapa tena. Why? Because I know myself. I know whom I am. And I know where I'm going. And I know what I stand for. You will never, never, never change my direction. You can't. You can't. Hata ukuje na mamilioni. Kuna kimama kingine kiniletea hapa 500,000. 5. Kilikuja hapa. Kinono hivi. Ulikiona siku hiyo. Kilikuwa kimebeba 500 ya kusaidia mradi wa kanisa. Na siku hiyo tulikuwa tumepelekwa stima, ilikuwa ikatwa kesho. Lakini kikakuja na direction ya venye tutaenda Serena tukapumzika kidogo. Nilimwambia chukua pesa yako. Na nikamuuliza ulisahau ulikuja kwa nani? Kaniambia ni kwa Apostle wa Roigi. Hapana. Kwa Apostle anatoka pale. Unaona pale ukipita hivi kuna mahali umeona carpet ya red. Apostle anafanyanga nini? Anakaaga hapo. Hii ofisi ni ya Dora. Nakumbuka huyu aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu ndio huyu sasa. Chukua pesa yako na utoke mbio. Na utoke mbio. Kimama hakikuamini, maana kilikuwa kimeuaua mapasta hapa, kinafikiria ni wale mapasta kinafanyanga nini? Ati pasta bwana naona pesa anaanza kutetemeka mpaka anaanza kutoa na wewe, Mungu atakufungulia milango. Mungu atakutendea. Mungu atafanya. You can never compromise your God and survive. You can never compromise your dignity and live. You can never. Stand your ground, because your God is there to protect you. Your God is there to fight for you. And your God will make you mysterious as long as you live and as long as you stand with your principles. Na uongee venye nakwambia, because there is nobody who will die twice. There is no black market death. Nobody will die apelekwa kwa mochari ya gorofa. Sisi yote tunaekeleaga. Moi nilienda nikamkuta. Moi was my friend. Mimi nilikuwa nafikiria mtu akikuwa president akikufa atawekwa mahali kuna sponge mzuri asiumie huko. Jamani nilimkuta ameekelewa kwa hiyo mochari ni kule li. Kuna mtu mwingine, mzee mwingine pia rafiki yetu alikuwa amekufa, na alikuwa amekufa na accident. Alikuwa amekanyagwa vibaya sana mpaka ilibidi waeke mawaya ndani ndio walimustructure. Mtu wa accident alikufa vibaya sana. Na huyu Moi alikufa. Sasa walikuwa wamekelewa kwa mawe the same. Na wote walikuwa nini? Noi. Sasa nikauliza, kifo hakina huruma. Yani mpaka Moi unalala juu ya mawe ukiwa uchi. Moi. That is when you discover you are most useless. You are just useless. Do the work that God has given you for the time that he has permitted you to be on earth. Do it rightfully. Ifanye vizuri. Ifanye kwa ujasiri. Ifanye bila kuogopa. Ifanye bila kufanya chochote. Don't do anything that might mislead you. Just do the will of God and be in the position of God. Hakuna kitu special dunia hii. Alafu nikaenda nikaangalia rafiki yangu Jeka Kalume, my good friend. Sasa ndio tukaulizana na watu hawa. Huyu msena ndivyo wako tajiri, mali yake itaenda wapi? Mimi nikaambia kabla tujue mali yake itaenda wapi, wacha tufanye hesabu ataenda na pesa ngapi. Sasa tukaangalia, tukaona alikuwa amewekwa Montezuma. Sasa tukaangalia ile saduku. Yes, ilinunuliwa pesa mingi kwa sababu ni jina yake ni kubwa. Lakini tukaita Hudi. Tukamuuliza hii saduku imetengenezwa na bodi gapi? Akatuambia ni broko bodi 3. Ni 1.5, ni 2 na kanusu. Kwa hivyo utanunua broko bodi 3. By then broko bodi ilikuwa 1,000. Sasa tukaona hizo ni 1,000 gapi? Tukamuuliza misumari ni pesa gapi? Ni kapa gapi inatumika? Kaniambia haiedi sana ya kilo 2. Ni tuseme ni kilo 2. Siku hiyo msumari kilo 1 ilikuwa 50. Nikaona ni kamia. Sasa ni nini? Ni 3,000 na kamia. Nikamuuliza nini kingine mnaweka? Akasema wanaweka kamkodoro. Kamkodoro tukakauliza kwa market kalikuwa kwa 150 siku hiyo.
Tukaona hiyo ni 150, tukaongezea ikakuda 3,250. Sasa basi kuna hii kitu ya kushika huko madoido, tukasema tukaambiwa hii chuma kimoja na hii hapa kimoja ni 2,000 padi na padi 2,000 pamoja na hedges na kila kitu, tukakesa 4,000, tukaongeza kwa 3,000, tukaona ni 7,250. Tukauliza rangi, nikamkebe kamoja ka shilingi 500, then ikapakwa rangi, tukaongeza 500 kwa 7,250, tukauja 7,750. Tukamuuliza iko kitu kingine, bracket ya 150, tukaweka 7,900. Halo, tukamuuliza kuna kitu kingine, tukamwambia, akatuambia kuna kashuka ka white kanaweka kwa 100. Ikakuja 8,000. Huyo mzee alienda na 8,000. Na ndivyo alikuwa tajiri. Parking aliacha Mercedes ya 27 million. Maybach ilikuwa hapo. Na ile ingine ya box inahitaji wagon zilikuwa 3. Alikuwa na Prado na VX kubwa. Ndio walikuwa pioneers wa VX. Zilikuwa zimepakwa rangi, zimepangwa. Mkahawa ile kubwa Jakarta pale, Sianda hii, kila kitu zote mabilioni za pesa aliziwacha, akaenda na only 8,000. Angalia neighbor yako, mwambie kumbe unakuaga bure hivyo. Kumbe unakuaga bure hivyo. Tumikia Mungu. Serve this God. This is the only solution. This is the only victory that we have to get into God. And God will make you a wonderful person. Tusimame tu kwa miguu yetu. Poleni, nimechukua muda wenu mwingi kwa sababu I needed you to understand the mystery of preparation without sight. You are being prepared. Mwambie mwenzako you are being prepared. Kabla tumalize ukogeithia dwaya, mageithie na kemo na kena mukere yakwa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. My name is Reverend Dr. George Kiari Nganga Kariambeu. I am a friend of Apostle Kariambeu. And I'm serving the Lord in Birmingham, Alabama, America. I came here to hear or to listen to what God is saying to my spirit. Apostle, nimebarikiwa. God bless you. Sunday weko. Sunday rahuji yako. Okay, thank you. Tokialia. Mmesikia ametoka Alabama. Hallelujah. Amekuja amesikia neno lake hapa. All the way from Alabama to come and listen to the word of God. So one thing I want to assure you tonight is that God is working something in your life. You're not alone. Don't complain. Don't ask where is God. Don't ask where is He. He is with you. And He is doing something. And He is changing you. God will never abandon you. If He never abandoned me, when everybody prayed for my death, but He stood and said, this is my son, I am not going to abandon you. My son, I will use you for the glory of my kingdom. Sema amen. So chukua bahasha yako, weke sadaka zako nzuri, tuweze kutimiza malengo ya Mungu na mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Youth department, thank you very much. Thank you for the good work. They have donated these envelopes to the church. Simeona, the creativity, wonderful. We pray for them. We thank God for them. As we lift them up, we know they are going to take over. I'm praying that one day these young people, they will take over. Oh, niwewe, Gen Z. Yes, thank you. God bless you. On behalf of every young person in this church, I know God is still doing a mystery in your life. And one day, you will be served. And God will open every door for you in whatever you endeavor. It might be so small. It might be a small thing that you have done. But this is a key to the rest of your life. God bless you. Put your hands together for them.
That's the encouragement we need to have. Bring up your sacrifices and offerings here. And for those who are sending their offering, wale ambao wanatuwatch kutoka kwa TV, there are numbers there. Kuna till number, pay bill number, that is 247 935 cameraman, you may ziko kwa nini kwa screen, it is there on your screen. You can send wherever you are watching us from. You may send those services. We have several activities we are doing more, especially this week. We have a crusade in Mweki inaitwa Mfalme wa Amani Peace Caravan. We are launching the caravan for peace in this nation. We will not allow any young Kenyan, any old Kenyan to shed his blood in the soil of Kenya as we are watching. We are not going to allow, because of politician, we are not going to allow, because of any crime, any maybe business or whatever it is, may it be whatever it is, we don't care. Hatutakubalisha watu wamwage damu. Kenya ilimwagwa damu ya kutosha na Maumau. Sasa ni tuinjenge nchi yetu and we become prosperous. And on the land can only become prosperous if it is cleansed. So we are starting our peace caravan from Mweki. Then we shall be directing you where next. Every weekend we shall be having a peace caravan. So if you want to join this wagon, there is Agnes here. Is it Agnes? Yes, Agnes. Kuja hapa wakuone. Mama kanisa. Tiko yetu wako. No, tuweke mama kanisa. Hidden hand in God. The hidden hand of God in things. No koro wale hiro ko kanine la mawe mathina maria ngoro namu. No do agithio kiraga andu nirete kerirwo. Yes, this is Agnes. She's in charge of that peace caravan. If you want to join, to become a member of the peace caravan, you can find her and uandikishe. Na wale ambao mnatutazama wherever you are listening us from, kutoka Kenya, kutoka America, kutoka Australia, wherever you are, and Africa at large, you are also invited to join the peace caravan in any way you think, in prayers, in financing, in supporting, moral support. You are given this chance to do so. We have also begun our rehabilitation centers. They are officially now open. Therefore, if you know you have somebody who needs some rehabilitation, we are there to support them. And beyond that, we have our services. So every Sunday, kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. God bless you for now. Yes. Oh, kesha. Yes. Tutakuwa na kesha ile yetu ya kawaida. Ni ya repentance ama ni ya nini? Forgiveness. What's the thing? Forgiveness. Yes. On Friday, we have a kesha. Tukutane hapa. Tutatoka hapa. Alafu Saturday, tutaenda Mweki crusade. Crusade ni ya Saturday na Sunday. Tutakuwa na kesha. Also, I can see on the screen, you can read on your screen, they are requesting us to become partners. Tunakuwa join kuwa partner, you give 1,000 to 500 shillings, 500,000 shillings, 5,000 shillings, that is a bronze partner. Then a silver partner is 5,001 to 10,000 shillings, and also a gold partner is 10,000 to 20,000, and also platinum partner is 20,000 up until 1 billion. Yeah, we can only restrict them to 1 billion. Mustupati's idea 1 billion, just give us between 20,000 to 1 billion. God bless you for now. And now may the grace Lord Jesus Christ, God, Holy Spirit, yes, now and forevermore. Amen and amen. Thank you. For those who want to see me, before you come to my office, you will enter to that office, then kuna mtazungumza, then from there, that is when you'll be directed to my office. Please, I don't want to see anybody here in this office. Go, there is an office pare. There is an office pare.
You will meet the people at that office. They will give you the guideline to kiendelea. But for now, we are going to pray. Okay, thank you. Thank you. God bless you. Taomba. Inua tu mikono yako tuweze kuimba kidogo. Inua mikono yako we worship together as we thank God because God has been faithful. Wote sadaka zenu wale wajarete sadaka zao. Na wale online, our online people continue sharing with us this goodness of God because He is faithful. Ulituma neno lako nione. Listen here. Just hold on. I want us to do this one thing, and I'm feeling in my spirit that kuna watu wengi hapa wako na makosa mingi sana. You did kulingana na as I was preaching, kuna kitu imekuwa revealed kwako. Mistakes that you did in your youth. Mistakes that were done by your parents, mistakes that were done by people around you. And I want to give you this opportunity to just come up, pour it out. Mtatoa viatu vyenu wale watataka, kujeni hapa kwenye madhabahu, lala huko chini, just pour it out. Zungumuza chochote ambacho nasikia needs come out. Those challenges of life, those things that happened in your life, your children, you bring them here, your daughters, your husbands, your wives, your parents, walete tu hapa muache kwa madhabahu hii. Ndiposa, then I will come and pray with you and release you. So if you feel you need that, just come here. Toa viatu vyako kuja hapa, kutoka hapa mpaka huko mmekubalishwa. As they worship. Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako nipone, wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako